Eh? Hiyo huku yenye milima. Ni shamba ya milima. Huh? Eh? Hiyo. Eh. Ni ya nani? Sini yetu. Nani ya milima? Si mama. Na hii kwa nini ya milima? Ya sasa sijiendo kana wapate pesa wa lime. Enke ngomu. Nyakatini. Eh, yo karibu na kichwa yako kama unaangalia. Ai. Kama kunayo nani yayo mtu mfanye nikaacha paka nilikuwa nimetoka kwa sasa wakati ile kuna wakati nyingi lakini bado mdogo ai. Gani? Nini? Ena kuambia hii indapata views nyingi sana. Si unaenda kwa chisuko saa. Eh? Yeah.